Asifiwe Yesu. Mimi kwa majina naitwa Carl Weathers Mutisia. Mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa neema ya Mungu amenipatia vibali tofauti. Mungu ananitumia kwa njia tofauti, na light tukutane na wewe utajua ya kwamba ni kweli Mungu ako na mpango mwema kwa watu wake. Leo naomba nihubiri ama niongee kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu kuna watu wengi ambao nimekuja kupata kujua ya kwamba huwa wanafuatilia kipindi chetu lakini hawaelewi, kwa maana wao sio Wakamba. Leo nitahubiri kwa Kiswahili ili kila mtu apate kuelewa ninacho kisema. Nitoe shukurani pia kwa wale ambao wamekuwa ni supporters wa program hii. Program hii tulipoianza ilikuwa na taabu nyingi sana. Tulikuwa tunashindwa kulipia shilingi 20,000, kwa sababu kipindi kimoja kwenda 1 dakika 30 huwa tunalipishwa shilingi 20,000. 20,000. Na tukianza tulikuwa na shida nyingi sana. Lakini Mungu ni mwaminifu, kwa sababu watu wamekuwa wakijitolea. Nimekuwa nikiona watu ambao wanasimama na kipindi hiki kwa shilingi 5,000. Mtu anatuma 5,000, mwingine anatuma 2,000, mwingine anatuma 1,000. Nimeona watu wanatuma 500. Nimeona watu ambao wanatuma 200, 300, 100, hata wengine wanatuma 50. Kwa sababu kila hela ambao tunapata inatusaidia sana kulipa hiki kipindi hapa kwa TV. Niseme ya kwamba hiki kipindi ni wengi sana wanakitaka. Ni wengi sana wanataka masaa haya. Lakini mimi nasema ya kwamba kwa sababu Mungu amenituma nihubiri injili ya kweli, mimi naamini Mungu ya kwamba bado ataendelea kuguza wengine, kwa sababu bado hatujatosha supporters wetu. Hatuna sponsors wa kutosha. Bado tunakosa sponsors. Kwa hiyo siku ya leo, kama Mungu atakuguza, usikie utusupport na shilingi 5,000, 10,000, hata utulipie 20,000 zote, Mungu anakubariki. Hata ukisikia uko na 1,000, tutumie hiyo. Kama uko na 500, tuma hiyo. Kama uko na 200, 100, au hata 50, itatusaidia sana ili kukusanya pesa ifike 20,000. Kipindi kifuatacho mutuone hapa hewani tukihubiri neno la Mungu. Utaona manufaa ya kutoa shilingi yako kuipeana katika injili ya kweli ya Mungu. Kwa hiyo niseme asante sana kwa wale ambao mnazidi kusimama na mimi, na niwahimize msiache, endeleeni vivyo hivyo. Kwa hiyo hata kama uko mbali sana na nchi ya Kenya, namba yangu ni hiyo hapo. Utapata jina Carl Weathers. Hiyo ndio jina ambayo italetwa kwa message ya M-Pesa. So tuendelee kusupport program hii. Nahitaji sana msaada wenu ili tuzidi kumtangaza Yesu Kristo. Hallelujah. Asanteni sana. Bas, nataka leo nikufunze kitu ambacho labda umekisikia kwingine lakini au kupata nafasi kukielewa kabisa. Kitu hichi ninachokisema ni msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu. Kwa maneno mengine, kusaidiwa na Mungu. Kusaidiwa na Mungu. Kwa nini usaidiwe na Mungu? Hii ni kwa sababu usiposaidiwa na Mungu, hakuna jambo lako hata moja litaweza kusimama. Kile ambacho kimefanya usisaidiwe na Mungu ni kwa sababu wewe huwa mtu wa maneno matupu. Kitabu cha Biblia katika kitabu cha Yakobo fungu la 2 mstari wa 19, James chapter 2 verse 19, ukisoma utapata ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kuamini ndio tunaamini. Lakini kuamini haijatosha, kwa sababu shetani pia naye anaamini hata kutetemeka. Kwa hiyo ili upate uombacho, lazima ukishaamini uchukue hatua na utii neno la Mungu. Ukisoma mstari wa 20 utajua ya kwamba kuna kuamini kusema maneno, lakini kuna kuamini kwa matendo yale ya utiifu. Tuweke matendo, ndugu zangu, katika maneno tunayoongea. Tunaongea na tufanye lolote. Wacha nikuambie, kila uonaye akitenda makuu, sio kusema tu, anasema na kutenda. Na hapo ndio Wakristo wengi sana tunaanguka. Yetu ni maneno, maneno, maneno matupu. Nataka nikuulize swali. Ni wahubiri wangapi utaenda kwake na njaa, akuambie piga magoti, akuombe, kisha akuambie shika 1,000 hii na neema ikutoshe? Au atakuombea na akuambie enda na amani, utaona Mungu? Ni lazima katika maneno yetu tuweke matendo. Mimi kwa ofisi yangu huwa wanakuja watu wengi sana. Mtu anakuja ako na mahitaji na muombea.
tukisha maliza kuomba, naona vile anasumbuka kutafuta pesa aliyoifungia katika kitambaa chake cha ndani. Alipoitoa naona kabisa huyu hana lingine. Naipokea kwa mikono yangu, naibariki, kisha naingia kwa mifuko yangu, natoa 1,000, naongeza, nampa, namwambia, wewe Mungu amekuitisha mtoto wako Isaac, umemtoa, nimeona hauna mwingine, lakini hata huyu simtaki kuwa sadaka, na kuongezea ingine, rudi nyumbani na Isaac wako, na nakuongezea baraka zingine, na baraka nilizokupatia lazima zidumu kwako. Pesa niliyokupatia, hakuna siku utakaukiwa, hakuna siku utakuwa maskini, kwa sababu nimeona vile ameteseka. Lakini ni wahubiri wangapi nauliza leo utaenda kwake akuombee? Na badala ya kuchukua pesa ulio nayo akupe pesa yeye mwenyewe. Sisemi ya kwamba inafaa hiyo hivyo, kwa sababu sadaka unafaa utoe, ni sheria. Unafaa ukija kwangu utoe sadaka, ni sheria. Lakini kama una, kama unasumbuka, kama wewe ni maskini, je, hiyo inamaanisha kwamba wewe ufai maombi? Hauna nauli ya kurudi ulikotoka? Nikuache sasa nikuambie, "Ho, nimekuombea baraka za Mungu zikutoshe." Lazima tuweke matendo. Tafadhali watumishi wa Mungu, tusipoonesha watu matendo, tuzidi tu kuambia Mungu akubariki, Mungu akuonekanie. Ni kweli Mungu atambariki, Mungu atamuonekania, lakini mbona uko na pesa na unaona kabisa uko na shida? Mbona usimsaidie? Tumepewa kupeana. Tafadhali watu wa Mungu, tuweni na upendo. Upendo wa matendo, sio maneno pekee. Watu wakija kwangu wengi, huwa nawaangalia, naona sadaka zao za machozi wanazozitoa. Na nimekuambia huwa nazichukua, nazibariki, na naongeza juu hela nawapa, na nawaambia muende na amani ya Mungu. Mungu ameona imani yako. Huu uwe mwanzo wa baraka zako. Pesa nilizokupa zikufungulie njia zako. Wengine wao wanakataa, wanasema hapana mchungaji, mimi ndio nafaa kukupatia. Nasema oh no, aliyekufunza hiyo ni muongo. Hata mimi naweza nikakubariki, na wabariki. Sio lazima siku zote upeane, lakini lazima siku zote uwe na huruma, na hiyo ndio itasukuma Mungu kukutendea unachotafuta. Ili ufanikiwe kwa yaonekanayo, lazima mizizi yako iwepo katika roho. Na roho nayemsema leo ni roho anayekupatia imani, na imani inayoandamana na matendo. Nikwambie tu kweli, ukiupata msaada wa Mungu utaona urejesho wa mambo yako yote. Naongea kwa sababu kuna maisha ya watu wengi sana itageuzwa. Wamengangana siku zote, biashara isongi, ndoa isongi, yani mambo yao yanajikokota, na wameingia katika shida, taabu, umaskini, madeni, na shida zote ziko kwao. Mtu kama huyu akikubali kusaidiwa na Mungu, utaona makuu. Anateseka na nyota yake ni nzuri sababu ana msaada wa Mungu. Amekosa ndoa na urembo huu wote kwa sababu amekosa msaada wa Mungu. Amekosa kazi na masomo haya yote aliyonayo sababu ana msaada wa Mungu. Mnadharau sana msaada wa Mungu, na ndio maana mambo yenu yamekwama. Kwa sababu wacha nikupatie kwa mfano wale ambao mnadharau msaada wa Mungu. Wewe una apply kazi, na siku ya kuamkia interview unapiga suti yako pasi vizuri, unajitayarisha, karatasi zako unaziweka vizuri, na unalala mapema ili uamke ukiwa fresh uende interview. Mnaoshindana na wao pale katika interview, wanalala wapi? Usiku huo wanalala makaburini wakifanya matambiko, wanalala katika kwa nyumba za waganga usiku huo. Kesho mkikutana kwa interviews, wewe na karatasi zako hautakikani. Wale hata kama umewashinda kwa lolote, wanapewa kazi. Unajua kwa nini? Maisha haya tunayoishi hayataki uwe katikati. Ni aidha ujipeane kwa shetani kabisa, au uitishe msaada wa Mungu. Ndugu zangu, mafanikio hayaletwi na masomo. Kwa sababu ingekuwa ni masomo, mbona wewe umesoma na una lolote? Mafanikio hayaletwi na urembo, mbona wewe unao na una mume? Hayaletwi na afya, unayo lakini umekosa mtoto. Hayaletwi na kazi,
unayo. Hata wengi wako ngambo wanafanya kazi huko, lakini hawana maendeleo yoyote. Anafanya kazi Dubai, anafanya Saudi Arabia, anafanya nchi za nje, lakini ana chochote nyumbani. Anakoniwa huku, anaibiwa huko, analipa bills za hospitali huku, yani visirani tupu. Kwa sababu ukikosa msaada wa Mungu, uwa unaangaika milele bila mwelekeo. Pesa unapata, unalewa zote, au unalipa madeni ambayo hayaishi. Loans nazo haziishi. Shida yako ni kukosa msaada wa Mungu, ambao nataka usiku wa leo ni kusaidia kupata msaada wa Mungu. Tafadhali leo itisha msaada wa Mungu. Acha kujiaibisha, acha kujaribisha maneno ya dunia, utaangaika milele. Najua watu wengi ambao wako na vitu waliopewa kwa waganga, wakaambiwa beba hii na ukapewa masharti. Sasa usiku wa leo, upende usipende, huu ndio ukweli. Hii ndio shida yako, na itakusumbua, itakukula milele, itakula watoto wako milele, itakula biashara yako milele. Hakuna litakalofanikiwa kwako so long as hicho ulichopewa kwa mganga uko nacho. Usiku wa leo, kama unataka msaada wa Mungu, katupe hicho kitambaa ulichopewa, katupe maji hayo uliopewa, katupe irizi hizo uliopewa, maana usipoitupa lazima utakufa tu siku chache. Maana Mungu hana furaha na wewe kwa sababu umedharau msaada wake. Na ndio nikasema ya kwamba wengi ambao umepewa vitu kwa waganga, na labda hata unaogopa kukishika, ulienda ukakichimbia mahali na unaogopa kukitoa. Namba yangu ni hapa, mimi niandikie SMS, niambie nilipewa hiki na hiki, tutapanga, tutakuja, tutakitoa, na wewe utakombolewa. Kwa sababu ukiendelea kukiacha hapo, watoto wako wanaendelea kuangamia, maisha yako yanaendelea kuwa mabaya, magonjwa hayataisha hapo kwenu, mtazikana, mtakufa kila siku hapo kwenu, kwa sababu kuna kitu ambacho ulipewa na kimemkasirisha Mungu. Kwa hivyo ametoa msaada wake katika maisha yako. Na mtu ambaye ana ulinzi wa Mungu katika maisha yake, mtu huyo yuko katika hatari kubwa sana. Umeenda kwa waganga kwa sababu ya biashara yako ifanikiwe, lakini itaisha usipotupa hicho ulichopewa na uombe msaada wa Mungu. Na mimi najua njia ambayo unaweza kupitia mambo yako yakafanikiwa. Najua msaada wa karibu kwa maisha yako, acha kuhangaika. Najua msaada wa familia yako, tulia, acha kuhangaika. Najua njia ya kuinua biashara yako, tulia, acha kuhangaika. Najua njia ya kukomboa kutoka madhabahu zote za waliokufunga usifanikiwe. Kuna watu ambao wanang'ang'ana sana wahakikishe ya kwamba ndoa yako ni ya machozi, watoto wako waangamie kwa ulevi. Najua jinsi unavyoweza kutoka katika shida hizo. Umefungwa na ulevi, na miraa, na usherati, na addictions za kila aina. Ndugu yangu, najua jinsi ya kukusaidia. Uko na stress na depression, maana maisha yako ni magumu. Mbona usiamue leo kupokea msaada wa Mungu? Utajifanya hadi lini? Naona mambo yako yameharibika, na unajua kabisa hauendelei vizuri, lakini unajifanya tu. Ndoa yako iko na shida, lakini unajifanya tu. Afya yako sio nzuri, lakini unajifanya tu. Madawa unameza kila siku, unaenda dialysis kila wiki, lakini unajifanya tu uko sawa. Unajikaza tu uko sawa, unasema nitakuwa sawa. Uko na makesi kotini ya kuwekelewa, na ingine yanakutia uoga kwa sababu yatakufunga ama yatachukua mali yako, lakini unajikaza tu, unasema itakuwa sawa. Acha kudharau shetani. Akimshika mtu, anamfinya na kumfanya mwasi asikubali kusikiza mafunzo na mahubiri kama haya ili ammalize. Shetani sio wa kuchezea. Acha kukaa kutosheka na shida bado uko nazo. Magonjwa yapo kwako, umaskini upo kwako, laana zinakufuata. Ufanikiwi, ubarikiwi. Haya sio maisha unaoishi. Amua leo kupata msaada wa Mungu. Shetani anakufanya kuona uko sawa, ilhali unaisha, unaangamia, unafilisika, unapotea, unakufa. Hamka, jinasue mitegoni ya shetani, kwa sababu msaada wa Mungu upo. Naona watu wengi sana mnanitazama leo, na japokuwa mnajikaza, mmepigika, mmewezwa, mmeshindwa, lakini mnakaa kama hamna shida. Achana na hayo maisha. Wengi mnakaa maisha ya kung'ang'ana na kujaribisha na kubahatisha, na unasikia kabisa no,
Hiyo sio maisha poa ninayoishi. Bibi ananidharau sababu mahitaji ya nyumba siwezi kutosheleza. Watoto wananishinda kusomesha. Yaani nashindwa kuwapatia watu wangu maisha mazuri sababu ya umaskini, kukosa pesa, kukosa kazi. Acha hayo maisha ndugu yangu. Naomba msaada wa Mungu unapatikana leo. Na ulipishwi ni bure. Siulipishi maombi, amna. Malipo ni imani yako na utiifu kwa neno la Mungu. Kwa sababu sasa unasikia kabisa ulipoteza mwelekeo. Ulipoteza nyota yako. Ulitupa mbao. Yaani uko kwa giza. Sasa mbona basi uendelee kuteseka? Unajua kabisa mambo hayaendi, hayaendi pasavyo. Mmejaribu kutafuta matibabu, haponi. Mmejaribu kutia bidii lakini hakuna mafanikio. Sasa basi sijui kwa nini nikikuambia uamue kusaidiwa, nikikuambia uamue kusimamisha maisha hayo na uanze maisha mapya, huwa unielewi. Hauwa utaki. Najua umesikia wengi. Ukweli, mimi sio mhubiri wa kwanza wewe kumuona. Umeona wengi wakakuambia mengi, wakakuombea, wakakumwagilia mafuta, wengine wakakupa na maji na hukupata majibu. Ukapandishwa begu na mvua ikakosa kunyesha. Najua ukadanganywa, ukaibiwa, ukachoka. Najua, najua sana. Mimi sio mgeni hapa Kenya. Najua sana, najua wapo waongo wengi sana. Wapo wezi wengi sana. Watu wamechukua Biblia, najua wanataka pesa. Wakajifunza uongo na tactics za kukona watu. Na ukweli, watu wameibiwa. Niko na cases nyingi sana katika ofisi yangu. Mtu akija na kuniambia, "Oh, nilisafiri mpaka Mombasa. Nikaitishwa 1100 nipewe nyota yangu, nikapeleka. Sikupata majibu. Mara nilimpea nabii fulani kiasi fulani cha pesa. Sikupata msaada." I know. Najua wakora wapo wengi kila kona wakijiita manabii, mapastors, na wengine mmechoshwa na watu kama hao. Ndio maana hata mimi mko na shaka na mimi. Kuwe na wakora au wasikuwepo, hatutasimamisha injili ya kweli ya kukomboa watu na kuonyesha msalaba jibu la taabu zao, msalaba jibu la umaskini wao, msalaba jibu ya magonjwa yao, msalaba jibu la kukosa kazi kwao, msalaba wa Kalvari jibu la ndoa zao, msalaba wa Kalvari jibu la ulevi wao, msalaba wa Kalvari jibu la maswali yao. Mimi sitaacha hata kamwe. Hata nisemwe, hata niwekelewe mambo ya uongo, hata ukomend vibaya, Mungu aliyenituma ndiye namwogopa sana. Atakacho nifanyia nisipohubiri injili ya kweli, huyo ndiye naogopa kuliko comment yako mbaya. Na watakaonielewa watasaidika na sifa zimrudie Mungu. Kwa hiyo nikikuambia amua, usisite. Amua sasa hivi. Amua sasa hivi, ya kale simamisha. Sema Mungu nisaidie. Na ujue hakuna mtu aliwaitisha Mungu msaada, Mungu akamkataza. Hakuna mtu aliyesema Mungu nisaidie, Mungu akakosa kumsaidia. Hakuna. Unanielewa? Basi amua leo kufunga maisha haya kung'ang'ana. Uingie katika msaada wa Mungu. Kwa sababu, mbona uko sawa ukiteseka? Mbona uko sawa na mamako ni mgonjwa? Unaona kabisa huyu asiposaidiwa na Mungu mengine yatatokea. Babako ni mgonjwa, unaona kabisa hapa tusiposaidiwa na Mungu huyu tutauza shamba na bado ataondoka. Lakini utaki msaada wa Mungu, unaishi ni kama uko sawa. Mbona uko sawa na una kazi kwa muda mrefu na umesoma? Mbona uko sawa na mambo yako hayasongi? Mbona uko sawa lakini kila anayekuoa anakuacha, unazaa anakuacha? Mbona uko sawa na una kazi ambayo unaweza kujimudu wewe? Mbona uko sawa na mambo yako hayasongi? Haujui hauwezi peke yako? Ujui waliokuchimbia hutoki bila msaada wa Mungu? Ujui hilo? Ujui hutawezana na ndoa yako usiposaidiwa na Mungu? Ujui hilo? Ujui hauwezi ukajenga nyumba yako bila msaada wa Mungu? Sababu nioneshe kwa mshahara unaolipwa. Nioneshe utajenga vipi? Nione wewe sababu pesa unazolipwa. Nioneshe hii nitanunua mabati, ninue simiti, nioneshe kwa mshahara unaolipwa. Usiposaidiwa na Mungu ndugu yangu, hauwezi ukajenga. Uwezi mpaka Mungu akusaidie. Haujui kwamba usiporudishiwa nyota yako na Mungu, utahangaika hadi kifo chako? Ujui hilo?
Ujui usiposaidiwa na Mungu, madeni na maloni zitakupea depressions na ulcers. Haujui hilo? Haujui usiposaidiwa na Mungu watoto wako utashindwa kusomesha na kulea? Ujui? Ha. Unahitaji msaada wa Mungu ndugu yangu. Unahitaji huruma za Mungu dada yangu. Unahitaji upendo wa Mungu maana no. Haya sio maisha unaoishi. Haya sio maisha unayoishi. Unahitaji msaada wa Mungu. Basi sijui nani anataka msaada wa Mungu. Nani anataka kuonewa huruma na Mungu? Nani anasema maugonjwa haya yamenisumbua sana? Nahitaji Mungu. Nani anasema Mungu njoo kwangu? Nani anasema Mungu nisianguke, nisishindwe, nisiangamie, nisiaibishwe, nisiwezwe? Nani anasema msaada wa Mungu uje kwangu? Hata uwe wapi? Uwe Kenya au nje nchi, Mungu yupo kwote. Nataka unitumie nikusaidie kuona mwanzo mpya wa maisha yako. Hii hapa ni namba yangu. Usipige, maana wanaopiga ni wengi. Unaweza ukapiga nikakosa kushika, ukadhani nimekulenga. Kumbe wanaopiga ndio wengi. Usipige hii simu. Tuma SMS, niambie shida zako. Niambie hali ilivyo kwako. Niambie taabu zako. Nitakusaidia kwa maombi mazito kuanzia usiku wa leo. Na lazima Mungu atajionyesha kwako. Nimesema hakuna aliyewahi kuomba Mungu msaada akanyimwa. Hayupo. Hakuna aliyesema Mungu nisaidie, Mungu akamlenga. Hayupo. Wewe niandikie haja zako. Kama unatazama kupitia Facebook au YouTube, usiandike haja zako pale. Usiandike. Andika kwa namba yangu hii hapa. Hapo kwa FB ama kwa YouTube andika tu amen. Lakini mahitaji yako niandikie kwa namba yangu hii hapa personal. Hiyo ndio namba yangu. Namba hii hii tu, hii ya kusupport program ndio namba yangu. Na sina namba ingine. Andika kwa hiyo kinachokusumbua. Kwa maana mimi sikushtui. Lakini japokuwa umejaribu mambo, usiposaidiwa hutaweza. Japokuwa umejaribisha tiba hospitalini na katika uganga, usiposaidiwa utakufa. Sikutishii, ukweli ndio huo. Maana najua shetani alivyo mkatili, atakumaliza ukikosa msaada wa Mungu. Na ndiposa niko hapa nikusaidie. Umesoma, lakini ukikosa msaada wa Mungu utaishi kutafuta kazi hadi upatwe na depression ujue. Au geuke wa kujiuza ili angalau upate kitu. Au uwe mwizi sababu umekosa msaada wa Mungu. Usifikirie wewe ni mwerevu sana au mjanja sana rafiki yangu. Usifikiri masomo yako au bidii yako au urembo wako utakupa msaada. Uongo. Msaada wa kweli ni katika Yesu Kristo. Na unautaka? Niandikie SMS, niambie haja zako, mimi nitakusaidia. Hata uwe wapi, nitakusaidia. Na maombi ni bure, silipishi. Maana injili inanikataza kulipisha maombi. Wengine nitawaita mje kwa ofisi yangu ya Mlolongo na nitawasaidia. Mtakuwa na ushuhuda. So please, msikubali kuendelea kupotea, na msaada upo. Msikubali kujua, na msaada upo. Msikubali kuwawa na magonjwa yenu, na msaada upo. Msikubali kuendelea kusumbuka na kazi, na msaada upo. Niandikie SMS, nitakuongelesha na nitakusaidia. Wengi wamegaramika sana kutafuta msaada bila mafanikio. Wakaenda kuombewa huku na kule, wakaenda hospitali hii na hiyo bure, wakatafuta kazi kampuni hii na hiyo, wakajaribu ndoa kwa huyu na yule bure, wakajaribu biashara hii na ile ikashindikana, hata wakaenda kwa waganga na yote ikawa bure. Wengi wametumia pesa kuendea nyota huko, lakini walirudi na shida zile zile, kansa ile ile, kisukari kile kile, pressure ile ile, ulcers zile zile, kidneys zile zile, madhabau za laana zile zile. Kwa sababu kuna manabii na kuna wanabiashara. Kuwa makini sana na unakoenda kutafuta msaada. Ukalagaiwa pesa na mtu akijiita prophet. Hata uwe umewahi fanyiwa vituko na mtu akijiita mnabii wa Mungu. Nijaribu mimi. Just this one. Ni try. Try this one. Jaribu. Kwa sababu kukuwa na wezi wengi imaanishi ya kwamba hakuna watumishi wa kweli wa Mungu. Wapo. Na ndio nikasema ya kwamba nijaribu mimi. Nitakuonyesha sura ya kweli ya huruma za Mungu. Nitakuonyesha sura ya kweli ya upendo wa Mungu. Nitakuonyesha sura ya kweli ya mtumishi wa Mungu. Nitakuonyesha ukweli wa neno ili nalohubiri. Maana Mungu sio mwizi. Ulikoibiwa huko hakuna Mungu. Mungu sio mlagai.
ulikolagaiwa hamna Mungu huko. Mungu anapatikana katika roho na kweli, na mimi namtumikia katika roho na kweli. Kwa hiyo pole kwa kudanganywa, pole kwa kuibiwa, na njoo nitakusaidia. Utampenda Mungu ambaye unamchukia leo, utamwamini Mungu sana uliyeshaka naye sasa. Njoo nitakusaidia. Namba yangu hii hapa, niitishe appointment, nitakupa uje katika ofisi yangu ya Mlolongo, nitakusaidia kwa yote. Kama unataka kutoka maisha ya kung'ang'ana, Mlolongo sio mbali. Kama unataka kupona, Mlolongo sio mbali. Kama unataka kazi, Mlolongo sio mbali. Kama unataka ukombozi kutoka katika madhabahu zilizokufunga na njia zote, Mlolongo sio mbali. Ukitaka msaada, njoo nitakusaidia. Yesu hata sasa anasema, njooni kwangu nitawakubali. Msijifanye, msiweke maski ya kuzuia uhalisia wenu. Njooni mlivyo, nitawapumzisha. Hiyo ni sauti ya Mungu inasema hivi. Usijione mlevi. Ni kweli unalewa, lakini njoo ulivyo, nitakusaidia. Ulienda kwa mganga, lakini usiogope. Njoo ulivyo, mimi siko hapa kuhukumu, bali kusaidia. Hata ulitoa mimba najua, na hata sio moja, lakini usione ubaya. Hakuna uchafu Mungu asiyoweza kusafisha. Njoo nitakusaidia. Ulitumia kamote, unajua kamote, ulitumia kamote kuchukua bwana ya mtu. Njoo ulivyo, kuna msamaha na msaada wa Mungu. Usijifanye, njoo na uchafu huo, kuna Yesu oshaye safi. Njoo na dhambi zile zile, kuna Yesu asameaye kabisa. Njoo na shida zile zile, kuna Yesu asaidiaye vilivyo. Usijifanye, maana anakujua Mungu, uweze mficha kitu. Anasema njoo ulivyo, utubu, atakupa msaada wake. Wengi hata mliumiziwa makanisani, lakini nataka ujue hiyo ni kanisa, sio Mungu. Kanisa inaweza kukuvunja moyo, lakini Mungu utibu mioyo iliyovunjika, na ananyosha mkono wake hata sasa akisema, njoo nilio kwangu nyinyi wote mnaoteseka na kusumbuka na mizigo mizito, na nitawapumzisha. Ananyosha mkono wake leo kwa watakaomsikia, wale wamechoka na ndoto chafu na vifungo vya makaburini. Yesu anataka awa awafungue na awape matumaini na maisha mapya. Yesu anasema, njooni kwangu wenye kubeba mizigo mizito, nitawapumzisha. Utaamini habari gani leo, ndugu yangu? Utaamini habari gani leo? Kukubali msaada wa Mungu au kuendelea kutaabika? Kupumzishwa na Mungu au kuendelea kung'ang'ana na nguvu zako? Kuponywa na Mungu au kuendelea na dawa na uponi? Kupata kibali cha kazi au kuendelea kutafuta kazi? Kupata ndoa au kuendelea kutumika tu? Ni wewe utaamua jioni ya leo. Mimi nipo nikusaidie. Namba yangu hiyo hapo, niandikie SMS, nitakusaidia. Na nimesema silipishi maombi, silipishi maombi. Na pia niongeleshe watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu tumeitwa kusaidia watu, sio kuwahukumu. Maana kweli ni wachafu, lakini hata wewe mtumishi unayehukumu, umesahau haraka vipi kuwa hata wewe kabla uokolewe ulikuwa mbaya na mchafu hata kualiko. Umesahau ulikuwa unaenda kwa wake za watu. Umesahau ya kwamba ulikuwa unafanya ukora nje ya ndoa yako. Umesahau ya kwamba ulikuwa mwizi. Umesahau ulikuwa mlevi. Ni neema tu ya Mungu alikuonyesha. Kwa hiyo usiwahukumu, wasaidie kwa neema uliopewa. Na mimi mtazamaji wangu, naamini kwa injili hiyo. Njoo nikusaidie ulivyo. Njoo nikusaidie ulivyo. Uwe na pesa au huna, uwe tajiri au maskini, uwe mzima au mgonjwa, uwe na kazi au huna, njoo nitakusaidia, maana najua Mungu alikonitoa. Kwa hiyo sina muda wa kuhukumu, ila kukusaidia kwa uwezo na upako nilionao. Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuhukumu mwingine katika ulimwengu. Hilo ni la Mungu. Tumwachie Mungu, maana hata sisi kabla tuokoke tulikuwa na boma ambazo hatukuwa tunasaidia. Tulikuwa na wasichana ambao tuliwazalisha na sio bibi zetu. Tulikuwa na watu ambao tulidanganya tukachukua pesa yao. Tulikuwa na watu ambao tulilagai shamba. Tulikuwa tunapea wanawake wengine pesa tukanyima wale tulio nao, tuliooa. Tulikuwa tunalewa badala ya kusaidia watoto wetu. Wewe ambaye umemwachia bibi yako shida, na kuelewa sana, njoo nitakusaidia. Wewe unayefanya vituko vya ajabu, na kuelewa sana. Najua umefungwa na shetani sio kupenda kwako, njoo nitakusaidia. Namba yangu ni hapa, book appointment, mimi nitakusaidia.
Na mimi hiyo ndio injili ninayohubiri. Mimi nimeamua liwe liwalo. Sitadanganya watu ili nipate pesa nyingi, la hasha. Wale watakaoguzwa watatoa, wale wataumwa waende kwingine wakadanganywe. Mimi sina wakati huo. Nikose pesa ya kulipia kipindi au nipate, sifa ni kwa Mungu. Kwani kazi ni yangu? No, hii sio kazi yangu. Hii ni ya Mungu. Na najua hiyo 20,000 ya kulipia kipindi nitapata. Kwa hiyo wewe unayeguzwa, naomba sana toa support yako hata kama ni ngapi. Kipindi hiki cha TV tunalipa 20,000. Najua unajidharau. Hauna 20,000. Lakini unaweza ukapata 5,000. Tuma hiyo namba ni hii. Itatusaidia pakubwa sana na hatutatolewa hewani. Wewe ambaye hata una hiyo 5,000, uko na 2,000, toa hiyo na iwe huduma yako kwa Mungu aonaye. Nasubiri kuona njia zako kufunguka. So hata kama uko mbali, namba yangu ni hiyo ya M-Pesa. Hiyo iko hapo. Tuma support yako sasa hivi. Ikinifikia nitashukuru Mungu sana, nitafurahia kwa sababu tukipata watu ambao wana support kazi ya Mungu kutoka kwa mioyo yao, hicho kitu huaga kinanifurahisha sana. Huwa kinanipa amani. Kwa hiyo tuma support yako. Namba itatokea jina Carl Weathers. Uko na 1,000? Tuma hiyo. Uko na 500? Tuma hiyo. Uko na 200? Tuma hiyo. Au 100? Au hata 50? Tuma hiyo. Najua Mungu atatuwezesha kupata 20,000 za kulipa kipindi hiki. Mungu akikuguza, naomba sana, nimesema support this program and you be my partner. Nilianza kwa kusema ya kwamba sisi tusiwe watu wa maneno. Tunasema kwamba tunapenda Mungu. Tunasema ya kwamba napenda injili hiyo ya kweli. Tunasema ya kwamba napenda huyu mchungaji, lakini matendo hayaonekani. Naomba sana kwa kile Mungu ambacho amekubariki nacho. Tafadhali gawa kidogo, support kazi ya Mungu. Namba niyo ya M-Pesa. Nimesema ya kwamba jina itatokea Carl Weathers. Hata kama uko na pesa ngapi, wacha tujaribu ili tuweze kupata hiyo 20,000. Kipindi chetu kinachofuata kiwe kinaweza kulipiwa. Na rahisi, hata niseme, kama wewe umenitazama, hata kama uko wapi, hata kama uko na pesa ngapi, just make sure umetuma kitu. Kila mtu ambaye ananitazama, jaribu tu utume kitu. Kila mtu anayetazama kipindi hiki akisupport na kile alicho nacho, tunaweza kupata hiyo 20,000. Tunaweza kupata hiyo 20,000 na jina la Mungu litabarikiwa. Na niseme, ukitoa sadaka zako, niandikie SMS niambie haja zako, nitakupa appointment, uje kwa ofisi tuombe na utaona maajabu. So, toa sadaka yako. Na kwa wale supporters wangu wote mnaonipa pesa zenu, nataka niseme lazima usiku huu nitawaongelesha ili tuanze safari hii ya kusaidiwa na Mungu. So, ukituma sadaka yako, usizime simu, nitakupigia. Na wengine nitawapigia kesho asubuhi. Lazima nitakusaidia. Kama umeamua kutoa pesa zako na ugumu huu wa maisha ili tusitolewe hewani, nitasimama na wewe kwa maombi mazito kuanzia leo usiku. Na simu utakayonipigia, utashangazwa na kile kitatokea hapo kwako. So please, nisaidie kuhubiri hii injili. Nitumie sadaka zako, nitazitumia kulipia program. Na ulikotoa hizo pesa, daima utakosa pesa. Simama nami wakati huu Mungu anatafuta supporters wa program hii. Ukimuita, atasimama na wewe. Simama na mimi wakati huu, hata kama uko mgonjwa, hata kama una kazi. Hilo linaguza moyo wa Mungu sana. Yani kumtolea Mungu kwa shida yako. Anaona wale mmekosa fisi, mtazipata. Wale mlio na madeni, madeni yenu yataweza kulipika. Kupitia sadaka zenu, Mungu awasaidie msipatwe na aibu. Wale mnatafuta kazi, Mungu awape kazi kupitia sadaka hizo zenu. Wale mliokosa ndoa, wale mmekosa watoto, wale mlio na wagonjwa, katika jina la Yesu, miujiza itendeke kwenu. Baba ni asante kwa sababu ya hawa watazamaji wangu. Kipindi cha leo kimekuwa cha baraka. Mungu, kuna mtu ambaye amesikia, anahitaji msaada wako. Mapenzi yako ni kusaidia watu, mapenzi yako ni kuokoa watu, mapenzi yako ni kuponya watu. Anza leo Mungu kuponya watu. Anza leo kuinua watu. Kesho wape watu kazi. Kesho wape watu ndoa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa wote ambao wanatoa sadaka zao na wale ambao wametoa sadaka zao, na wabarikisha mikononi mwako Bwana. Walikotoa hizo hela zao Mungu,
wasije siku hata moja wakakosa pesa Bwana za mahitaji yao, mahitaji ya watoto wao, mahitaji ya familia zao, na hata Mungu kwa sababu ya kazi yako. Hawa wote ambao wamesimama na kazi hii, katika jina Yesu Kristo Mungu naomba, tutakapoongea na wao tena itakuwa ni ushuhuda. Katika jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Mtazamaji wangu, naomba nifike hapo, tupatane upande huo mwingine wa simu. Kwa sasa ubarikiwe. Shalom.